Karibu tena kwenye sehemu ya 4 ya mwendelezo wa video zetu ambazo zinaelezea ni namna gani ya kutumia mfumo wetu wa manage matokeo ya shule kwa kutumia Excel program. So hapa tunaenda kuelezea kipengele cha tatu au sehemu ya tatu ya mfumo ambayo ni generate report. So hapo kwenye generate report kazi yetu ni moja tu, ni kuandaa report. Kwa hiyo tunaanza kwa kubonyeza button ya generate report, tunafungua button ya generate report, then itaonekana namna hiyo, So tulipoingiza matokeo tulikuwa tumeingiza kwa form 1. So report jinsi zitavyokuwa generated zinafanana mfumo wote. So na demonstrate ya form 1 kwa sababu tumeingiza matokeo, hizi nyingine zote ziko empty kama unavyoona. Kwa mfano hapo nikifungua terminal report ya form 2 iko hivyo, lakini ya form 3 ya form 4 so hapa sisi tunaifungua ya form 1. Tukifungua form 1 tunapata kuna terminal report na annual report. Sisi tulikuwa tunajaza matokeo kwenye term 1, ambapo kwenye term 1 ndio sehemu tunapopata terminal report, yani ripoti ya muhula wa kwanza, ripoti ya mwisho wa muhula wa kwanza. Kwa hiyo unafungua terminal report. Baada ya kufungua terminal report, tumejaza sisi matokeo ya exam 1 peke yake. Kama unavyoona hapa kwenye exam 1 peke yake ndipo kuna matokeo. So hapo kwenye exam 1 peke yake ndio kuna matokeo, kama unavyoweza kuona exam 1 hiyo matokeo. Na hii ripoti ikoje? Basi kwanza ripoti iko kama inavyoonekana. Kwa hapo utaweka logo ya shule hapa kwenye hii sehemu, utaweka logo ya shule, utainsert tu logo ya shule kawaida. Hapa utaandika jina la shule, utaandika address, utaandika contact na mambo zote ambazo unataka kuziweka utaziweka hapo. Lakini hapa inakuelekeza kabisa kwamba hii ni form 1 terminal report, Hapa kuna student name, lakini hapa kuna registration number. Then itakuonyesha ripoti ya mitihani yote ambayo imefanya kwa hiyo term, exam 1, exam 2, exam midterm, exam 3 terminal. Alafu itaonyesha subject average, yani wastani wa kila somo, lakini pia itaonyesha grade kwamba kwenye wastani wa kila somo ni grade gani, kama ni A, kama ni B, kama ni C, kama ni D, kama ni F. Pia hapo inakuonyesha total marks za mwanafunzi. Hapa inaonyesha total marks, inaonyesha exam average, alipata average ngapi kwa kila mtihani, lakini pia rank, alikuwa wangapi out of, yani alikuwa wangapi kati ya watu wangapi, lakini pia inaonyesha division na inaonyesha ni pointi ngapi, lakini pia inaonyesha sehemu ya remarks kwamba kama ni B inaonyesha very good, kama ni C itaonyesha good, kama ni D inaonyesha satisfactory, B hivyo. Sasa hapa pia kuna kitu kinaitwa head of school comment. Kuna comment kwamba hii comment inayokuja hapa ni inaingia automatic. Inaingiaje basi comment? Hii comment inaingia automatic, nitaielezea hapo mbele kidogo. Ngoja kwanza nikuelezee ni namna gani naweza kugenerate report. Hivyo basi tunarudi hapa kwenye registration number. Unapokuwa generate report, wewe unadili na hii cell ambayo imeandikwa registration number. Kwa mfano hapa registration number iliyopo ni number 2 na jina lililopo ni form 1 student 2. Sio kwamba hizi tumeziingiza, hapana. Hapa uingizi hata kimoja. Wewe unachofanya ni kubadilisha tu na namba registration. Ukibadilisha namba ya registration, ukipress enter, matokeo yanabadilika na jina linabadilika. Matokeo yanabadilika na jina linabadilika. So matokeo yatakayo yanakuja ni yale ya yule mtu registration number uliyoingiza. Na ndio maana mwanzoni kwenye video ya 3 nilikuwa nasisitiza sana, unapoingiza matokeo hakikisha registration number hazijabadilika, kwamba kila mwanafunzi awe na registration number yake ile ile aliyofanywa registration mwanzoni. So hivyo basi hapa tutaingiza namba 1. Kwa mfano hapo ilikuwa namba 2, nao tuingize namba 1. Tuingiza namba 1 hapo, alafu tukabonyeza enter, utaona jina limebadilika, limekuwa form 1 student 1, alafu registration number 1. As simple as that, very simple. Alafu unaangalia matokeo yamebadilika. Yule pale alikuwa na wastani wa 70 na kitu hivi kama sijakosea, lakini huyu imekuja wastani wa 80.2. Lakini pia ukiangalia comment na yenyewe inabadilika vivyo hivyo. So hapa tujaribu kuingiza registration number 3, tuone namba 3 itatuletea nini.
Namba 3 tulimwekea 88. Unaona imeingiza matokeo hayo 88 na imeleta A na comment imebadilika. Comment inabadilika kutokana na average, the last average, yani kwenye mitihani yote alikuwa na average ya ngapi? Kwenye mitihani yote, yani total average ya mitihani yote kwa term hii, huyu mtoto alikuwa na wastani wa 88 na alikuwa wa pili. Pale tuliona mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni yule mwenye registration namba 4. Kwa tujaribu kuingiza namba 4 hapa, alafu tuone kama je, huko atatuletea wa kwanza na atakuwa ni form 1 student 4. So tuingize namba 4 alafu tubonyeze enter. Kama unavyoona hapo imebadilika, hapo juu imeandika form 1 student 4, hapa chini imebadilika wastani imeleta, na hapa ukiangalia kwenye rank imeleta mtu wa kwanza na division 1 na point 7, na comment imebadilika inasema the student exceed expectation with the quality of their work. So hapa hii comment nilisema inaingia automatic. Inaingia automatic vipi? Hii comment inaitwa kutoka inakuwa called kwa formula kutoka kule kwenye admin, lakini pia unaweza nimerahisisha kama unataka kuedit, unaweza kueditia hapa moja kwa moja kwenye report. Vipi? Basi utakliki hapa kwenye hiyo comment, then ukiangalia hapa kwenye formula bar utaona hicho kitu kimekuja, sio? So hapa inamaanisha kwamba mtoto akipata A, na hii A ni hapo kwenye hiyo H25. Umeona hiyo A hapo. Kwa hiyo huu wastani ukileta tu A hapa, maana yake comment inayokuja kwa mtoto ni hiyo hapo, the student exceed expectation with the quality of their work. Unaweza kubadilisha kutokana na lugha unayotaka kutumia, kutokana na aina ya comment unayotaka kutumia, kutokana na mahitaji. B inakuja hivyo, C hivyo, D hivyo na F hivyo. So hivyo ndivyo namna ambavyo tunaandika report. Na ukishamaliza kuandika kuedit, hakikisha umeweka kasa yako mwisho wa hiyo formula, alafu bonyeza enter. La sivyo usipoweka kasa mwisho itakuletea vitu ambavyo hutavielewa. Pia sehemu nyingine ya ripoti ni hapa kwenye signature. Signature hapa inaweza ikawa inserted electronically, kwamba anasaini kama ni mkuu wa shule ndo anatakiwa sign ripoti, anasaini sehemu, alafu akisha sign sehemu mna insert hiyo mnaiscan ile sign yake, alafu na insert hapo kama image, then mnaandika date, ambapo sasa hii image na date havitabadilika wenyewe, vitaendelea kubaki hivyo hivyo. So kwa kila mwanafunzi atakuwa ripoti yake imeshasainiwa na kila mwanafunzi atakuwa ana uwezo wa kupewa sasa ripoti yake. Una print vipi sasa? Namna ya kuprint hii ripoti. Namna ya kuprint hii ripoti kama nilivyoelekeza tu kule, unakuja una highlight hii ripoti yote, una select hii ripoti yote, hii sio highlighting, hii ni selecting. Una select ripoti yote. Baada ya kuselect ripoti yote, unakuja kwenye page layout, una set print area, unaiset hiyo kama print area. Ukishaset kama print area hapo, ukija kubonyeza control P utakuja itakuja namna hiyo. Itakuja namna hiyo. So ikija namna hiyo, wewe unabonyeza tu print. Ukisha print hiyo, kwa mfano ni ya mwanafunzi wa 4, ukishamaliza kuprint unarudi unakuja zako hapa, una change, unaweka namba 1, unabonyeza enter, alafu then control P, unaiprint. Umeona funga taratibu, nimefunga program mingi. Una print. Ukishamaliza kuprint hapo, unarudi tena hapo, una click namba 2, enter, then control P, una print hiyo tena namba report ya mwanafunzi wa pili. Hivyo mpaka mwanafunzi wa mwisho. So hivyo ndivyo namna unavyoweza kujenerate report pamoja na kuprint report. Asante sana kwa kunisikiliza. Video inayofuata itakuwa inaelezea ni kwa namna gani sasa unaweza ukafanya mabadiliko kwenye admin button au kufanya mabadiliko kama admin. Thank you very much for listening. Tunarudi zetu home hapa. See you on the next one. Usisahau kusubscribe, like, share and comment, na pia usisahau kutana notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi video hizi zinapokuwa hewani. Karibu.